katika mwendelezo wa mada zetu katika juma hili la uchapishaji ambalo linarushwa moja kwa moja kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea. Na hivyo nachukua nafasi hii kukualika mpenzi unayenifuatilia kwa njia ya mtandao na wewe ambaye huko mahali hapa, karibu sana. Na kwa kufungua kipindi chetu, tusimame wote kwa pamoja na wimbo nambari 56. Wakati huo mwalimu wa nyimbo akija kutuongoza hapa mbele, Mwaigombe, karibu. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanao anguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoweni, Mwokozi yuko huwa ngojea. Wajapo kawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwa dharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoweni, Mwokozi yupo huwa ngojea. Na ndani ya moyo wa wanadamu, huwa moshi datena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwa okoa. Walio kifoni waokoweni, Mwokozi yupo huwa ngojea. Walio kifoni nenda waponye, kazi niye zawadi iko nguvu, Bwana hutoa kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoweni, Mwokozi yupo huwa ngojea. Tukidumu kusimama tupate kuomba. Baba Mtakatifu, asante maana umetulinda, asante umetupatia nafasi kuja miguuni pako kujifunza makusudi yako mahususi katika ulimwengu huu, kutufundisha njia mbadala ya kupeleka habari njema ya wokovu katika ulimwengu huu. Na habari hizo ni katika muktadha wa ujumbe wa kimya, tufundishe Bwana kujitoa kikamilifu na mwisho wa siku tukafanye maamuzi ya kuitikia wito wa kwenda. Mbariki mpenzi mtazamaji anayetufuatilia kwa njia ya mtandao, wabariki waliotufikia hapa katika kanisa hili la Wasabato Segerea. Baba, naamini utakuwa pamoja nasi na hata wahudumu wanaokuja hapa mbele baada ya kuondoka. Bwana, wapatie uwezo, wafunike kwa nguvu zako, wakanene makuu yatokayo kwako, na neno lako likasikike kwetu likafae kwa ajili ya utume huu. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Kwa imani nimeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha Steven Masota kwa kutupatia ufunguzi wa somo letu ambalo muda si punde utaelewa kichwa chake cha somo kinasema nini. Karibu Masota.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, tupungiane mikono watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za jioni ya leo. Jana tulikuwa na somo zuri na tulijifunza mambo kadhaa. Ninaomba nikumbushe, na kabla kukumbusha niwaulize nyie, mnakumbuka? Kwanza wangapi mlikuwepo jana? Naomba upunge mkono wako. Hata kama umesahau, mimi nitakukumbusha, maana ni moja kati ya wajibu wangu. Haya, nikumbushe somo la jana lilisemaje kama tunaenda pamoja. Somo la jana lilisemaje? Wanaotakiwa kwenda. Na tuliona wanaotakiwa kwenda ni akina nani? Na kwenye wingi tuliona wanaotakiwa kwenda ni sisi, mimi na wewe katika wingi wetu. Na msingi wa somo letu ulikuwa umejengwa katika Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Ninazungumza na watu na nafurahi kwa sababu kuna watu. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Mbarikiwe sana. Yaani unapozungumza na watu alafu mkijibizana, inapendeza, maana hayo ndio mawasiliano. Kwa hiyo somo la jana tuliona wanaotakiwa kwenda, na kwa kweli tukaona kwenye wingi ni wengi, mimi na wewe, lakini kwenye moja ni nafsi yangu peke yangu na nafsi yako peke yako. Lakini tukaona kuna ahadi nzuri ya unapokwenda, Yesu aliahidi kwamba nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Oh, haleluya. Nafurahi sana namna hiyo. Kiukweli kabisa, kutoka moyoni. Mambo mengine ni ziada, lakini kutoka moyoni inafurahisha unapozungumza na watu na mkaelewana. Kwa hiyo tukaona kuna ahadi ya kwenda na Yesu. Na kumbe tukienda, mara kadhaa tunapokwenda kupeleka injili, tunakwenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana kwa ajili ya hilo. Yeah. Na utaona hata Daudi alipokwenda na Yesu alishinda. Nasi tutakapokwenda na Yesu tutashinda. Goliati alikwenda bila Yesu akashindwa. Kwa hiyo hii ahadi ya kwenda na Yesu ambayo amesema yeye atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, ni ya muhimu sana tunapokwenda. Na ndio maana huwa tunaanza na maombi. Somo la leo Jumanne linasema tutakwenda na nini? Tutakwenda na nini? Somo la leo. Haya, tunaporudia maana yake ina click kichwani kwetu. Kesho tukija kuulizana hapa. Maana mfululizo wa masomo haya, midaharo, semina, ni lazima watu wao wanatoka na wazo la jana, na hili somo lina mwendelezo. Ndio maana unaona jana lilikuwa wanaotakiwa kwenda, na leo unaliona linakuja tutakwenda na nini. Ni alama ya kuuliza, ni kichwa cha somo chenye alama ya kuuliza. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo. Kwa hiyo ninaomba turudie wote ili kusudi tuiweke kichwani, kesho tutakapokuja tukale mwendelezo mwingine. Haya, somo la leo linasemaje? Somo la leo kwa pamoja, mimi na nyie wote, tutakwenda na nini? Ndio somo la leo. Kwa hiyo kimsingi linauliza, na nikisema nimuulize mtu mmoja mmoja hapa, nafikiri majibu yanaweza kuwa mengi, na naweza kujaribu kuuliza, wala sio kitu kibaya. Usijali kuhusu kukosea au kupatia, si majibu yako hapa tayatoa. Lakini tunapofanya hivi, maana yake tunajenga uelewa wa ubebaji wa ujumbe wetu na kwenda. Haya, watu wa Mungu pale. Haya, leo ladies first, tuanze pale. Tutakwenda na nini? Kwa haraka jaribu, kikosea sio vibaya, tutaweka mambo sawa. Haya, naomba msaada wenu pale. Tutakwenda na nini? Karibu. Jaribu. Okay, asante sana. Mpeni amina. Asante sana. Huku, naomba niulize. Tutakwenda na nini? Haya, unaweza ukatoa jibu tofauti. Fikiri kidogo. Inaweza kuwa nzuri. Karibu. Rafiki, mwisho kabisa. Jaribu tu. Kukosea ndio kuelewa. Yaani ukikosea alafu jibu likaja kutolewa, manake uwezo wako wa kuelewa na kushika kile kitu kikubwa kuliko ambacho usingejaribu. Jaribu. Asante.
kuyashika. Mwisho anamaliza na kipengele kile kinachojenga muktadha wa ahadi ile ambayo nimeisema, kwamba tazama mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Lakini kwenye kufundisha pale, Bwana wetu Yesu Kristo alikazia, ukiisha fundisha yote wakiamini au wakiamini, mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la nani? Mbarikiwe sana. Kwa hiyo msingi wetu wa haya huko pale, tunaenda mambo manne. Jambo la kwanza, tunaenda na Kristo anayetutuma kama ahadi, jinsi inavyosema mtoaji. Na ni jambo zuri sana kwenda na mtoaji, kwenda na mtoaji. Na tumeshasema hiyo ahadi tangu jana, tulisema na leo tumerudia mara kadhaa. Jambo la pili, kuna umuhimu wa kuitikia wito katika namna ya tabia, katika namna ya tabia. Utaona kwamba katika nukuu ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili ukurasa wa 428 matoleo mapya. Sasa hivi kuna Tumaini la Vizazi Vyote katika matoleo mawili, ambacho toleo la kwanza ni hili na kuna toleo la pili. Anaonesha agizo lilitolewa pale katika Mathayo sura ya 10, na anasema aliwatuma wawili wawili wakaenda na wakafanya kazi ya kuwaita wengine. Kwa hiyo kuna muhimu wa kuzingatia hilo. Wito wa kwenda, tunapopangwa au tunapojipanga, ni jambo jema, ni kanuni ya uinjilisti ambayo imejengwa msingi wake katika Biblia, kwenda wawili au zaidi. Lakini haikumzuia mtu wala haimzuii mtu kwenda peke yake kama mazingira yataruhusu, maana hii iko kiusalama zaidi. Na Biblia ilikuwa inaonyesha tu kwa vinywa vya mashahidi wawili neno lithibitike. So rahisi sana kusingiziwa mkiwa wawili katika mazingira fulani kuliko ukiwa peke yako. Lakini yako mazingira yanaweza yakakuruhusu kushuhudia ukiwa peke yako. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, utamwona Filipo anachukuliwa na Roho Mtakatifu, anaenda kumshuhudia yule akida mkushi aliyekuwa amekwenda Yerusalemu kuhiji, kusikiliza neno la Mungu akiwa peke yake kabisa. Kwa hiyo Biblia pia haikukatazi kushuhudia ukiwa peke yako, mazingira yanapokuwa salama zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema tunakwenda na ahadi ya Mungu, na jambo la pili tunasema ubebwaji wa tabia. Ya tunapokwenda Mungu, tunamuomba Mungu abadilishe tabia zetu na kuzifanya ziwe na za msingi sana. Na jambo la tatu, vifaa. Jambo la tatu ni vifaa. Yule mtu ambaye alisema tutakwenda na vitabu, naomba tumpe amina nyingine tena. Kana kwamba itoshi, kwa kweli huwa sipendi kuomba amina. Kwamba amina sio jambo zuri, yani sana mtu akupikia chakula kizuri, unakula na yeye anaamini kwa chakula kiko kizuri, unakula unashiba, na anakwambia mbona uniambia asante? Unajiombelezea asante au unaomba asante chakula chako. Okay, alifanya kitu kizuri, lakini kwa kweli alikuwa amelenga penye. Na kama jinsi nilivyosema, yanaweza kuwa majibu mengi, lakini hili ndio lilikuwa jibu sahihi. Na ndugu zangu wapendwa, jana nimesikia kifupi sana kabla kumalizia pointi ya 4 na kumkaribisha mtu mwingine atakayekuwa akiendelea hapa. Jana baada ya kufanya somo hili na kuita wito, Roho wa Mungu akaniambia, unajua umeita wito watu waanze kununua vitabu sasa. Na wewe mwenyewe Roho wako anakuambiaje? Nikamwambia, Mungu, katika kazi zangu za leo, ninaomba unipatie zaidi ya makadirio yangu ya kila siku ambayo napenda kupata. Kwa wasa napata shilingi 10,000 mpaka 20,000 kila siku. Yaani naanzia hapo, kiwango cha shilingi 10,000 na 20,000 na kuendelea, nategemea na siku. Yaani lakini nikamwambia, naomba unipatie fedha kidogo zaidi, maana mimi nataka nianze kununua vitabu. Na kwa kweli Mungu alinipatia fedha iliyozidi kidogo.
Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini tayari mshaweka pembeni kwa ajili ya kuanza kununua, sio kitabu, vitabu. Na anaendelea kumuomba, na hapa pana msingi, anaendelea kumuomba Mungu. Maana Yakobo pia alisema, ikiwa utanipeleka salama, utanibariki na kadhalika na kadhalika, mambo yako pale. Nafikiri Mwanzo sura 28 na 29 kama sijakosea. Na Mungu akambariki kadri ambavyo aliweka ile ahadi, alivyobarikiwa akatimiza. Na mimi nazidi kumuomba Mungu kwa kadri ambavyo nilimuomba tangu jana. Na wewe ninataka nikukumbushe, unaweza kumuomba kwa sababu Jumamosi tutakuwa na uchangiaji wa vitabu vingi ambavyo vitatusaidia kusambaza huu ujumbe. Na huu ujumbe tuseme utafika kila mahali, utafika Ikulu, utafika kwa wafalme, utafika kwa mawaziri na sehemu zingine nyingi. Kwa hiyo na wewe naomba uendelee kufanya fedha fulani kwa ajili ya kununua hivyo vitabu. Kwa sehemu ya tatu, vifaa ambavyo tutakwenda navyo ni vitabu. Kwa kweli leo sio ajabu kuona mahubiri ya hadhara, sabato za wageni na mikusanyiko ya kiinjili ikifanywa bila uwepo wa machapisho yatakayosomwa wakati huo wala ujao. Lakini sikia dondoo hii kutoka Roho ya Unabii. Sasa hii ninanukuu kwa sababu ni dondoo, na nakwenda kwenye pointi ya 4 haraka, ama nitakwenda kwenye pointi ya 4 haraka kwa ajili ya kumalizia. Anasema hivi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, yani mimi nikifika hapa ninaona raha kwa sababu wako watu hawana sifa za kibiblia kuwa manabii wala mitume, na wanaitwa na watu nabii na mtume, tena siku hizi wanaita vizuri prophets. Na nilikuta dada mmoja nikampa lift na pikipiki, nilikuwa nakuja hapa kanisani kusali maeneo tu haya. Nikamwambia kwenye pikipiki chwe, nikafika nikamshusha pale getini. Nikamwambia karibu kanisani kwetu kuomba. Akaniambia unasali hapa sabato? Nikamwambia ndio. Sio leo, siku zilizopita. Akasema okay, asante sana. Nitakuja siku nyingine. Kama vizuri kule nikamwambia hivyo. Wow, umependeza, unaweza kuna kanisani vizuri. Na Mungu anajali moyo, usijali kuhusu mavazi. Akaniambia ni kweli, lakini ninakwenda kwa prophet wangu na hadi naye ninakwenda kuombewa. Basi nikamwomba namba ya simu ya dada, akanipa, nikamwambia tuendelea kuwasiliana naye. Tunawasiliana naye tuzidi kufundishana. Sasa anasema kwa ujasiri, tunaposema nukuu kutoka kwa nabii Ellen G. White, ndiye nabii wa kweli kabisa wa kanisa la kweli la mwisho, na kanisa hilo linawaita watu wote ulimwenguni kujiunga kwa ajili ya kusubiri marejeo ya Yesu Kristo na twende kwetu mbinguni. Kwa hiyo ninapozungumza na nabii na nukuu kutoka kwa nabii, namtaja kwa jina, maana ana sifa zote za kuwa nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Ninanukuu sasa. Anasema hivi. Hii nukuu inatoka katika Testimonies for the Church, Volume 6, ukurasa wa 315 na 16. Kiswahili chake ni Shuhuda za Kanisa, hichi kitabu, na kitabu ni cha 6, ukurasa huo wa 315 na 316. Na nukuu, nikimaliza hapa point ya 4 inakuwa nimemaliza, mzungumzaji wa pili atapanda. Anasema, nimeagizwa ya kwamba hata katika mahali ambapo watu wanausikia ujumbe toka kwa mhubiri, mwinjilisti wa vitabu angeendelea na ule ushirikiano wake na yule mhudumu. Kwani hata kama yule mhudumu anaweza kutoa ule ujumbe kwa uaminifu, watu hawawezi kukumbuka wote. Kwa hiyo ule ukurasa uliopigwa chapa ni wa lazima, si kwa kule kuamsha tu waone ule ukweli wa siku hizi, lakini katika kuwatia mizizi na kuwajenga imara katika kweli na kuwastawisha ili waweze kujikinga na makosa. Magazeti na vitabu ndiyo njia ya Mungu ya kuweka huo ujumbe daima mbele ya watu. Nina boldi, ninarudia. Magazeti na vitabu ndiyo ujumbe wa Mungu wa kuweka huo ujumbe daima mbele ya watu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa magazeti na vitabu. Namalizia nukuu kisha nimalizie. Katika kuwatia watu nuru na kuwastawisha katika kweli, vile vitabu na magazeti vinafanya kazi kubwa kuliko inavyoweza kufanywa na ile ya huduma ya maneno peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikana kwamba navyohubiri mimi hapa au navyohubiri mtu mwingine sehemu yoyote, anasema ni jambo zuri, lakini ni lazima ule ujumbe usindikizwe kwa watu kupewa vitabu
maana kwa kusoma watu ndio ujumbe utakao huo moyoni zaidi. Na malizia nuku, kisha naenda kwenye pointi ya 4 na nitakuwa nimemaliza. Wale wajumbe wa kimya wanaokwenda katika majumba ya watu kupitia kazi ya wainjilisti na vitabu wataitia nguvu ile huduma ya injili kwa kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Nuku ndio hiyo, Shuhuda za Kanisa kitabu cha 6 ukurasa wa 315 na 316. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, napokwenda kumalizia ile pointi ya mwisho, napenda tukusisitiza swala la sisi kukwenda lakini pia kuwa na vitabu ni la msingi katika juma hili la uchapishaji. Baada ya mimi nikitelemka hapa, atakayepanda atatukumbusha pia moto wetu, maana ni wa msingi. Pointi ya 4 na ya mwisho na kisha namaliza. Ni mavuno. Mavuno. Mavuno ni mengi. Na anatoa kisa hapa ambacho takielezwa kwa ufupi sana, sitaki soma. Anasema katika Mwanzo sura 41 kuna kisa cha kuvutia sana ambacho kinaonesha ile njaa ya miaka 7. Alafu kisha kulikuwa na ustawi wa miaka 7, mavuno mengi, kisha njaa ya miaka 7. Lakini utunzwaji wa mavuno yale ya awali ulikuwa na faida sana kwa ile njaa. Kwa nini ameleta huo mfano? Anataka kuonesha kuwapa watu neno la Mungu, watu kusoma vitabu na kuwa na ujumbe, kutakuwa na umuhimu sana hata itakapokuja ile njaa na kiu ya neno la Mungu. Watu watakuwa tayari, walishapata kitu fulani ambacho kilitangulia kinashibisha mioyo yao, na ile kiu ya kiroho itakuwa imekwisha, maana walikula na kunywa vizuri chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya zake zimeiva nini? Watu wa Mungu tutapeleka ujumbe kwa njia ya vitabu. Watu watashiba, wataelewa. Wakati utakapokuja, hata kama kuna vitabu, kuna ziki, kuna njia ya neno la Mungu, vitabu hivi vitakuwa vimefanya ujumbe wa kutosha na watu wengi watabarikiwa. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni twendeni, na sisi ndio watenda kazi. Kwa sehemu ya kwanza nimemaliza. Mungu atubariki, na itaendelea sehemu ya pili. Mungu atubariki, tuendelee kusikiliza. Nasemaje kwa ajili yake? Amen. Asante sana mtu wa somo. Amesema tunakwenda na nini? Na vitabu eh? Haya. Mtu wetu unasemaje? Nikisema nitakwenda, unajibuje? Nimesahau. Haya. Nikisema nitakwenda, unasema na vitabu vyenye ujumbe wa wokovu kuwafanya wote kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Haya. Nitakwenda kuwafanya wote kuwa wanafunzi wa nani? Tumeelezwa kitu cha kwenda nacho. Somo linasema tunakwenda na nini? Asante sana mtumishi kwa kutuelekeza kwamba tunakwenda na vitabu. Lakini kuna kitu cha msingi, kitu cha muhimu sana kwa mtu aliyetikia wito wa kwenda. Na hicho ukikikosa katika maisha yako, hata wito wako wa kwenda utakuwa na mafanikio makubwa. Kitu hicho ni uongofu wa tabia. Napozungumzia uongofu wa tabia, namzungumzia mtu ambaye moyo wake umejikwaa katika mwamba ambao ni Kristo, na kuvunjwa vunjwa ule utu wa kale ili Kristo achukue mahali pake, aibebe tabia ya Kristo akaifunua katika ulimwengu. Mtu huyo atakapoondoka atadhihirisha uhalisia wa tabia ya Mungu, na utume wake wa kuitikia ya kwamba ninakwenda
utakuwa na mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hili ni juma la uchapaji, kuna mwandishi ambaye ameandika kitabu kinaitwa Christ Object Lesson, ukurasa wa 332. Anaelezea namna ya tabia ya uongofu ilivyo na matunda yanayofaa katika ulimwengu huu. Anasema, tabia iliyojengwa kwa kufuata ile ya Mungu ndiyo hazina ya pekee tunayoweza kuichukua kutoka katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu ujao. Wale walio katika mafunzo ya Kristo katika ulimwengu huu watachukua kila aina ya mafanikio yao ya kiungu na kwenda nayo katika makao yale ya mbinguni. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani ukuaji wa kitabia ulivyo muhimu katika maisha haya. Mnasemaje jamani? Nukuu ya mwisho inasema, mtoto mmoja aliyefunzwa vizuri katika kanuni zile za ukweli, mwenye upendo na hofu ya Mungu vilivyofumwa katika tabia yake, atakuwa na nguvu isiyoweza kukadiriwa kwa ajili ya mema ulimwenguni. Kama umefuatilia kwa makini dondoo hizo, utaona namna ambavyo tabia ni kielelezo bora inayofaa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea watu habari njema. Na kuna mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alikuwa na ubiri. Rafiki mmoja alikuwa akimsikiliza tokea mbali, na kadri alivyokuwa akimsikiliza, yule rafiki akampigia kelele yule anayehubiri. Akamwambia, rafiki, sikusikii. Mdahalo ule uliendelea muda mrefu. Akamwambia, rafiki, sikusikii. Basi muda ukazidi kwenda. Yule rafiki akamuuliza swali yule mhubiri, unajua kwa nini ninasema sikusikii? Ni kwa sababu matendo yako yananipigia kelele. Kwa hiyo unaweza kuwa unafahamu ukweli wa Biblia, unaweza kufahamu mafundisho, lakini kama matendo yako hayaendani na kile unachokizungumza, mwitikio wako wa kwenda hautakuwa na mafanikio makubwa. Jambo la mwisho, msemaji aliyepita ameeleza kitu cha msingi sana. Amegusia vifaa muhimu katika kutekeleza wito wa kwenda. Amesema ni vitabu. Leo sio ajabu tunaandaa mahubiri ya hadhara, tunaandaa mikutano maalum, lakini jambo la kushangaza ni kwamba tunapuuza kuandaa machapisho kwa ajili ya walengwa ambao tumewakusudia. Ujumbe wa mjumbe wa kimya ni nukuu ambayo mwandishi ameeleza katika shuhuda kwa kanisa. Anasema, nimeagizwa ya kwamba hata katika mahali ambapo watu wanausikia ujumbe toka kwa mhubiri, mwinjilisi wa vitabu angeendelea na ule ushirikiano wake na yule mhudumu. Kwani hata kama yule mhudumu anaweza kuutoa ule ujumbe kwa uaminifu, watu hawawezi kukumbuka wote. Anasema, kwa hivyo ule ukurasa uliopigwa chapa ni wa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, si kwa kule kuwaamsha tu wauone ule ukweli wa siku hizi, lakini katika kutia mizizi na kuwajenga imara katika kweli na kuwastawisha ili waweze kukinga kosa magazeti na vitabu ambavyo ni njia ya Mungu kuweka huo ujumbe daima mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jambo la msingi ambalo mwandishi ametueleza tunaenda na nini. Tumeangalia namna ambavyo tabia ya uongofu inavyoleta mafanikio makubwa katika utume, lakini pia machapisho ni ya msingi katika kuwafanya watu waweze kujifunza habari za Kristo. Hata kama amesikia ujumbe kutoka katika mimbali, lakini bado kuna ujumbe unaoishi. Naam, na huo ndio wito wa pekee ambao tumejifunza siku hii ya leo, ambao unasema tunakwenda na nini? Tunakwenda na vitabu, lakini pia tunakwenda na tabia ya uongofu. Mungu awabariki sana. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mwalimu atuongoze katika ule wimbo namba 56 katika beti la kwanza na chorus. Baada ya hapo tutaelekea katika maombi maalum, ambapo tutaombea kanisa na muumini mmoja mmoja kuwa waaminifu kujilisha kiroho kupitia neno la Mungu na vitabu vya roho ya nabii ili kukua kiroho. Na ombi hili tutaongozwa na mchungaji wetu wa mtaa. Karibu sana mwalimu, na wote tutasimama tukapoimba wimbo huu. Na Mungu awabariki sana. Asante.
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanao anguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoweni, Mwokozi yuko huwa ngojea. Baba na Mungu mwenyezi wa mbinguni, neno lako limehubiriwa likitukumbusha kwenda na vitabu kuwafikia wengine wanao katika ulimwengu huu wa giza. Katika jioni hii ya leo tunakuja mbele zako tukijidhili mikononi mwako. Lakini kabla ya yote Bwana, tukileta kila mmoja mikononi mwako kwa namna pekee, yako makosa, yapo maovu, zipo dhambi miongoni mwetu, ambapo kabla ya kwenda pia yanapaswa kwanza kuzikiri toba ya dhati na uongofu wa kweli utakaosukumwa na uongozi wa Roho Mtakatifu, ili hatimaye watu wako waweze kununua vitabu, kwanza kuvisoma, pili kuweza kuwafikishia ujumbe wengine. Na kusii kwa namna pekee Roho Mtakatifu akaweze kunena pamoja nasi, akitukumbusha wajibu huu mkubwa, ili kwamba Baba na Mungu wetu wa mbinguni, muumini mmoja mmoja anapoongoka, anapovutiwa na habari hii njema, ndipo atapata ujasiri wa kutoka na kumpatia mwingine habari njema. Wako wengi katika ulimwengu wa leo hawatafikiwa na mahubiri, hawatafikiwa na chochote kile, ila kwa machapisho na vitabu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yesu atajisomea wenyewe na ataweza kukufahamu wewe ambaye ni Mungu wa kweli. Hivyo ninakusihi, amsha nia zetu, dhamiria zetu, na kwa namna pekee tuwezeshe kila aina ya ganzi ikafe katika jina la Yesu. Kila aina ya kushindwa ikatoweke katika jina la Yesu. Kila aina ya kutokufanikiwa ikashindikane katika jina la Yesu. Ili watu wako wakaweze kuamka, watu wako wakaweze kuwiwa, wakaweze kudhamiria, wakaweze kuamshwa shauku zao, ili Bwana wakaweze kutoa chochote walichokuwa nacho kwa ajili ya maelekezo ya vitabu hivi tumela vizazi vyote, vikaweze kugawanywa, kununuliwa, kusomwa, lakini vitabu hivi ambavyo vizuri kabisa vikafikia watu wengi, ili ulimwengu kaweze kuponywa. Wa kufanya kazi hiyo ni yule kila ambaye anaamini, anayekuamini wewe ndani ya kanisa lako. Hivyo ninakusiinua kwa namna pekee moyo wa pekee, kila aliye muumini ndani ya kanisa akadhamirie kufanya kazi hii takatifu, ili siku moja mahali fulani, kundi la watu fulani wakaseme, nilikuwa ni vizuri kupata machapisho na vitabu hivyo, maana tumeguswa na hatimaye sasa tumeona wokovu na uzima wa milele, ndio huu tumeupata. Katika jioni hii ya leo watu wako wamekuja katika juma hili, wamejinyima vingi katikati ya changamoto, lakini wameamua kuja miguuni pako kujifunza na kupokea mausia yatokayo kwako. Ninaomba kwa moyo wa dhati katika jioni ya leo, kwa namna ya pekee kila ambaye ameweza kujihudhurisha katika juma hili katika jioni ya leo, Bwana, ikiwepo ombi la moyoni, ikiwepo jambo la moyoni, ikiwepo changamoto katika maisha, Yesu na Mungu wetu mfalme, ingilia kati na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Likiwepo ombi la uwakilishi, ukalijibu sawasawa na rehema zako. Ikiwepo nia ya dhati ya kutafuta uso wako, Bwana, ukatende sawasawa na upendavyo. Ikiwepo kutafuta tu namna ambavyo Bwana faraja itokayo kwako kwa mtu aliyekata tamaa, huzuni, misongo ya kila namna, Bwana fanya wepesi. Leta tumaini katikati ya moyo uliovunjika vunjika. Leta ujasiri katikati ya moyo wenye hofu. Leta matumaini katikati ya moyo wenye kukata tamaa. Jioni aliyekuwa ni mmoja, kwa jioni ya pekee, kwa mtu mmoja akaweze kuona nuru yako katikati ya giza. Asante Kristo kwa kuwa umetenda kwa imani. Nami sasa nawakabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, hata wale wanaosikiliza kutoka mbali, Kristo naweka mikononi mwako. Msaidie na kumbariki kwa namna pekee, endelea kumvuvia Roho wako naye akaguse kufanya vile vile sawasawa na upendavyo. Asante Kristo kwa kuwa utatenda, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Asa.
nyumbani mwa Bwana ni furaha tu. Hapa ndio penye raha kamili. Nilitamani ni sema mambo machache ambayo naomba tushirikiane katika hili juma la uchapaji. Kuanzia kesho tutakuwa na kipindi cha dakika 5 mpaka 7. Hicho kitawahusu nyie. Kama umewahi kugawa kitabu kwa mtu, utaeleza. Na kama kilileta matokeo ukayajua, utaeleza. Kwa hiyo kesho Ramisi na Ijumaa mpaka Jumamosi tutakuwa na kipindi hicho, ni kizuri. Lakini jambo lingine ni mambo mengine ni yale ambayo yako kwenye somo, ni mahitaji ya somo. Tujiandae kwa kununua vitabu au kutengeneza au kuandaa fedha, na Jumamosi tutakuwa tukinunua vitabu kwa ajili ya kuweka kwa watu wengine. Lakini pia inakumbushwa kwamba ni vizuri kitabu unachonunua kutaka kumpa mtu mwingine na wewe ubaki nacho. Kwa hiyo nakala ni kama kuanzia mbili hivi. Moja ubaki nayo, nyingine ugawe au na kadhalika, mbili na kuendelea mpaka 10 hata 100. Kwa hiyo kuna matangazo ya mzee wa kanisa atakayokuja, lakini mimi nilitaka kufanya hayo yaendane na somo la kusudi tunapokuja na wazo la somo la jana na leo tukiunganisha na kesho tujue kama kuna mambo ya kufanyia kazi. Na mwisho ni waombe wale watu ambao ni viongozi kwenye magroup tuwakumbushe washiriki kuja kwa hili juma, lakini pia na kwa ajili ya hiyo program ya kununua vitabu. Baada ya hapo tumkaribisha mzee wa kanisa wa zamu katika matangazo mahususi sana, kwa sababu pia kesho ni Jumatano. Haya yatahusu mzee wa kanisa kuzungumzia siku ya Jumatano na kadhalika. Karibu mzee wa kanisa wa zamu au